Nadhani sote tunatambua si kwamba uwepo wetu umekifanya kiwepo, la hasha. Bali kilikuwepo, kipo na kitaendelea kuwepo. Lakini wakati mwingine tunahisi huenda kiliumbwa kutufumba. Lakini pia tunawaza huenda Mungu tangu mwanzo alijua kwamba ipo siku tutamkwaza. Na hiki ni moja kati ya vitu atakavyotumia kutufunza. Kitendawili. Mara kinakutega. Sharti lake kubwa sana kukitegua, ingawa wakati mwingine inakuwa ngumu sana. Nilitegemea iko siku nitarudi nyumbani, nitaishi mimi, mke wangu na mtoto wangu. Lakini haiko hivyo. Najisikia vibaya sana. Najua sote tunatamani tusikumbwe na mitihani. Lakini hilo kamwe haliwezekani. Unafanya nini? Nahisi bado unahisia za mapenzi juu yako. Hili jambo sio dogo. Nenda kwenu. Ningekuwa nasema kwenda, ningeenda. Kitendawili ndio kipimo cha akili.